Tunawapongeza na tunawatambua kama national champions ya volleyball. Serikali yetu ya county ta support maneno ya michezo, tashirikiana na kina Torore na nimeambia waziri afanye mkutano na idara zote za sports katika county hii. Ni wakati tunafanya budget, sisi pia tunajua ile mahali tunaweza wasaidia. You have made us very proud. Walimu, Mirechi na Wanyonyi, asanteni sana. With all the hard work and difficulties, umeweza kudeliver the National Cup on behalf of Uasin Gishu County. Personally, I am very proud of you. Kama serikali ya county, sisi tunawaahidi watu ya Kapkoi. Ile mambo tulisema tutatimiza, lazima tutimize. Mimi sitaki kuwa kama na ambaye akiondoka baada ya mwaka tano, tuwe na miradi ambazo hazijakamilika. Mimi nataka kuandova kwa governor, mula anakuja, miradi zimekamilika, yeye aendelee na mpango yake ya ratiba ya maendeleo. Pana kuacha projects na hang. Kwa hivyo tusaidiane, na nyinyi wafanyakazi ya serikali, tafadhali, kila mtu afanye kazi yake. Vile unapata mshahara, fanya ile kazi unapata hiyo mshahara yake. Tusikuwa watu ya fukufuku na watu wenye wajali maneno ya maendeleo wananchi. Umeongea bwana Tororei kuhusu mambo ya talent centers. And I think I am touched. What does it take? Can we sit and discuss? Kama siwezi, tufanye na county. Tuone ya kwamba Tarbo constituency, we have a talent center. I am for it. Kwa sababu, county, Uasin Gishu County are the champions in all areas. So we can look at it tuone how we can do a champion center or a talent center. Mayone, aja miwe ane. Mayone, aja miwe ane. Chone mu, koma hanime mayon. Chone mu, koma hanime mayon. Nipati. Mikasa, no iyo mupira, no iyo wik. Ni ndi mwini wik. Ha?